Sasa hii kwa kuiangalia katika hii time frame kubwa ya wani hawa, kama nilivyowaambia, first of all you need to determine the trend. Okay, after determining the trend, you need to see price action, current price action. Kwa mfano hapa hivi market ilikuwa inateremka ikitokea huko juu huku, sasa market ilikuja katika hilo eneo, hilo eneo hapa huwezi ukapachukulia kama order block. Hii hapa mimi ninaita road block, kwa sababu trend inabidi tuende chini, lakini hizi hapa ni order block. Kama unateremka, trend ilianzia chini huku, sawa, huku kwanza ndo tuna determine trend. Trend ilianzia hapa inapanda, kwa hiyo hii trend ilikuwa haijafika mwisho. Huwezi ukategemea unabai hapa afu market iende kuteki high ya kule juu, kwamba market ije ivunje huko juu, utakuwa ni uongo, sawa. Possibility ya kuvunja iko chini, kuna possibility ya kuweza kuvunja chini, kwa sababu hapa ndipo ilitoka zamani, na ukiangalia kuna hizi iko low hapa, kunaweza kukawepo na nini, na sell side liquidity, sell side liquidity. Okay, kwa hii tukaanza tunasema kwamba market inateremka hapa, maana hapa nataka nionyeshe namna gani tulichukua hii entry. Kwa tunasema market inateremka, inakuja hapa, imefika katika eneo hili hapa, kuna hii hapa road block. Sasa hapa itabidi ifanye short term structural test, alafu ifanyeje, ije kupavunja. Kwa hapa lazima ifanyeje, ipande, lakini tusitegemee kwamba market iweze kwenda kufanya nini, iweze kwenda kuteki high ya kule juu. Kwa kulikuwepo na short term buy setup. Sasa hapo unaangalia nini sasa, baada ya ku market kufika eneo hilo, lazima uje ufanye ili eneo hili la hapa ulifanyie analysis, uangalie hapa ndani kuna nini hapa, sawa, katika ile eneo. Kwa hapo kilichotusukuma ni kwenda kubadili time frame, tukaja labda kwenye 4-hour time frame. Kwenye 4-hour time frame tunaingia hapo, unaangalia ni kitu gani kimekuwa formed hapo, unaona. Tunaona kuna vitu vingi tu, moja wapo tunaangalia kuna hii hapa normal invalidation, hiyo hapo normal invalidation. Tunaona kuna hii hapo invalidation X. Kwa hizi ndizo zile maeneo ambazo zinaweza zika hold price, lakini unaangalia normal invalidation hii hapa, hii hapa iko karibu na nini, na mwisho wa price ilipofika. Hii hapa iko pakubwa. Sasa ukitrade hapa, manake itakulazimika uwe na stop loss kubwa, si ndio? Lakini ukisubiri price ije huku chini, utakuwa na stop loss ndogo. Sasa ukasema sisi tunateremka katika time frame ndogo, tuone moja kwa moja kinachoendelea katika time frame ndogo. Tulivyoingia katika time frame ndogo hapa, tunaangalia kwamba pamoja na yote, pamoja na hizo invalidation zote, lakini tuna hii hapa,
tuna hii hapa invalidation, new invalidation ya hapa. Ambayo ukiangalia hapa kuna structure ya nini? Ya break. Kwa hiyo kwa mfano hapa imebreak hapa na kulitest hapa. Ndio hapa sasa tukirudi katika ile by stress setup zile ambazo nimekutumia Mr. Nani. Nature. Tunaangalia hapa kuna setup ile ya mambo ya engulfing zilizofeli ile. Kwamba hapa imeenda imeretest, kwa hiyo imeenda juu. Kwa hili eneo bado ni potential. Kwa kwenye wani hawa mimi ninaonelea setup yangu ningeiweka hapa. Kwa hapa ndipo tulikuwa tumeanticipate kufanya nini? Kuchukua trade yetu ya kubai katika hili eneo. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo hapo na hiyo hapo unaweza kuzipunguza. Kwa hiyo ukiwa unategemea market ikija hapo, wewe utafanyaje? Utabai. Kwa sasa hapo ndo ilikuwa ni entry ya kwanza kama utaingia bila kuangalia present price action, si ndio? Kwa hapo tayari umefanya nini? Umepata setup yako ya kubai, lakini haupaswi kuingia blindly namna hiyo. Kama wewe ni mtu unaye trade vizuri tu, trade ambaye unaelewa nini unafanya, lazima urudi hapo uangalie. Ndio tuko katika eneo la entry, lakini price action inasemaje? Naona naingia katika time frame mdogo kuangalia structures, hidden structures ambazo zinakuwa formed ili uweze kuchukua nini? Uweze kuchukua trade yako. Kwa ukiangalia kwa ukubwa kabisa hapa, unaona kulikuwepo na downtrend hapa iliyokuwa inakuja ku approach kwenye order block. Unaona? Lakini ilipofika hapa unaangalia kuna structure imevunjwa hapa. Nikisema structure imevunjwa namaanisha kuna formation of what? BMS. Sindio? Hapa market manake imetoka huko inatengeneza haya nini hapa ikaje kavunja hapa. Kwa kuna hiki kimovement ambacho inabidi kirudi katika order block. Unaona? Kwa kimekuja kugusa ili tuweze kwenda wapi? Kwenda juu. Lakini tutambue hii sio trend yetu, main trend katika time frame kubwa inaenda wapi? Inaelekea chini. Sawa. Bado tunaenda chini. Kwa hiyo tutapata setup ya kubai but ni short term. Haitaweza kuhold price moja kwa moja kwamba tuende kuteki high ya kule juu kabisa. Utakuwa ni uongo. Unaona? Kwa sasa kinachokuja kutokea hapa, wewe inabidi urudi chini humu uanze kuanalyze katika time frame ndogo. Kwa hiyo eneo la kuanalyze ni vipi? Eneo la kuanalyze ni hili hapa. Unaona? Hili hapa road. Ndio ende uangalie structure zile ambazo zinaweza zikakupa setup ya kufanyaje? Setup ya kubai. Si ndio hapo? So unaingia katika time frame labda dakika 15 unaangalia. What is happening? Yes. Ukifika hapa unaangalia sasa. Hapa kuna kitu kingine kimetokea hapa ndani hapa chini hapa. Kuna ka BMS kingine haka. Mkaona eh? Hapa market imekuja imevunja juu hapa. Lakini kabla haijavunja
imeacha nini? Imeacha hiki kiinvalidation hapa. Invalidation X. Yes, yes, yes. Eh? Imekiacha hapa kabla haijafanyaje? Haijavunja hapo juu. Hiki ndiko kikarent. Hii nayo ni invalidation X. Lakini unapozikuta mbili, unachukua ile inayokaribia kwenye kuvunja, kuvunja hapo kwenye structure, ambako hapo ndipo kuna kaoda block, ambako kamekuwa ni rest bearish and lost before the passive move, ambayo ime break structure. Hapo wewe sasa ndio unakuja kulifaini hapo. Waya kulifaini hapa, eneo hili ndipo tunapoangalia. Sawa. Kwa ukija hapo unaweza ukaserereka mpaka dakika ngapi? Tano. Kuangalia ni kitu gani kinaendelea hapo. Naona data ziko mbali, lakini ya tuangalia kama zitafikiwa. Nahisi hazipo hizo taarifa. Na tukarudi dakika kumi kuangalia. Yes. Sasa unafika katika time frame iliyo ndogo, unaangalia hapa ndipo tuliona invalidation, lakini hapa inabidi turudishe nini? Turudishe hapo chini kwenye board hapo. Yes, hapo ndipo utapatia entry sasa. Kwa hiyo unaona market ilivyokuja, kwanza ilikuja hapa ili mtu aingie. Inampeleke na mpa profit hapa, lakini inafika huku inafanya kwenye break and test, inamrudisha. Inakuja exactly kwenye penyewe sasa. Hapo ndio naenda. Kwa maana yake hapa wewe hauingii blindly, unasubiri itengeneze hizi price action ifanye ukubeba ukutoa wapi? Hapa. Naona eh? Huo ndio unavyo trade. Maana yake price inapofika kwenye order block hatuingii tu. Kwa hiyo inabidi uangalie kinachoendelea. Maana kuna mtu aliyeingilia huku chini. Ndiyo atakuwa amepatia, lakini itakuwa imeshamfikisha juu, itamrudisha tena. It's better uangalie price action. Je, kuna setup ya BMS hapo? Yes, ipo. Kwa hiyo hapa ndipo sehemu ya kufanya nini? Ya kuweza kupata trade ya kuhold kwenda wapi? Kwenda juu. Sasa tukirudi katika time frame kubwa, unajiuliza tunaenda mpaka wapi? Unaona, tunaenda mpaka wapi kwa kubai. Unaangalia katika time frame kubwa, sehemu yenye structure ni wapi? Structure leo kubwa. Unaona, sehemu ya structure ukiangalia kwa mfano kama hapa, kuna nikimaanisha yani structure kubwa zinazoonekana, unaona kama hapa kuna kama vi consolidation fulani. Unaona, kuna kama hapa ni consolidation fulani ili eneo. Unaona, kuna kama hapa hivi vidude hivi. Hivyo ndivyo huwa vina hold price. Unaona, hivi ndivyo huwa vinakuwa na features za hold price. Kwa haya ndio unakuwa unaangalia hizi kwamba sasa ni wapi itakuja kuhold. Mfano hapa angalia market ilivyokuwa inateremka. Lakini kwa sababu kuna hii structure hapa chini hapa. Maana market ikifika ili eneo lazima itakuja kufanya nini? Kuzuiwa. Ikatoka hapa ikapanda ikakutana structure ikazuiwa. Ikarudi hapa ikateremka ikakutana nini? Ikakutana structure hapa. Ikakutana ikazuiwa, si ndio? Ikaende ikapanda, angalia hapa haikuwepo structure hapa.
market ikapavunji ikaja chini. Huku ukija kuangalia kuna structure. Asa ikapanda structure iko hapa. Kwa hiyo manake hapa ndipo unabidi uanze kufanya analysis wewe. Katika eneo hili. Hili hapa uangalie ni wapi sasa. Wapi kuna exact point ambapo market itaweza kufanya nini? Kuhold. Kwa lazima urudi katika order block kubwa. Unaweza karudi katika daily kuangalia kwenye daily inasemaje. Si ndio? Kwenye daily sasa kwenye structure hapo unaona kuna kama ki order block fulani hiki hapa. Last bullish candlestick before hii passive move iliyoenda kuvunja hapa chini kwenye structure. Sasa hapo unajua kuna nini hapo? Kwa sasa hivi macho yetu yote ni wapi? Ni hapa kwenye hii candlestick ndani humu kuna nini? Then you may come to maybe atwende mbali twende hata waniao moja kwa moja. Ili tumalize mambo haraka. Direct ukiingia kwenye wani hawa unaweza kuona what is happening. Sindio? Kuangalia hapa kama mwenyewe unaweza kaona kuna hii hapa. Unaona hiyo kama invalidation hapo. Kuna hii hapa. Kuna hiyo hapo. Kwamba market ilipiga juu, ikaenda chini, ilirudi haikufika, ikaendelea. Kwa maana yake hiyo inaweza ikawa TP yako. Kwa sasa unaweza kusema mimi nitakachokifanya ni nini? Nitabai mpaka hilo eneo. Kwa manake ungefika hapo ikabidi ufanyeje? Inakubidi utoke. Basi. Lakini huwezo kategemea hii trade kwamba iende kufunja juu kwa sababu bado tuna movement ya kuseri. Na hapa kama kuna mtu ameingia hapa inacheza tu. Hii market ifanye vyote lakini mwisho wa siku inabidi ije kukusa huku chini. Haona. Hiyo ni explanation juu ya namna ya kutrade VIX. Kuna mtu alikuwa anauliza kwamba hivi hii hapa ina trade na nini? Ina trade hii setup ina trade haya mambo ya volatility. Hapo ndo naangalia. Sasa tunataka tuangalie mambo ya nini. Haya ile yale ma spec yanaitwaje yale? Ma crash. Boom and crash. Boom and crash. Hapa ni boom and crash. The crash 500 hapa. Unaweza ukaamua tu ukasema mimi nataka nianze kufanya nini? Ku trade tu daire. Sawa. Na ukasema hapa ni uptrend. Hii ilikuwa downtrend hapa. Kama downtrend ikafanya uptrend, sasa itafika wapi? Trend ilianzia hapa juu. Kwa wewe naweza kaamua kufanyaje? Unaweza kaamua tu kachukua hii kwamba mimi ile eneo last bullish candlestick hii hapa mimi na deal nayo hiyo, nataka nijue kinachoendelea hapo, si ndio? Hapa market ikifika hapa itageuka. Sasa je, kuna nini humo? Ndio narudi kwenye
narudi kwenye wani hawa kuangalia kinachoendelea. Chati za volatility zinasumbua. Yes. Unakuja kuangalia hapo. Unachokiona unaweza kaona kwamba market ilitengeneza structure wapi? Hapa chini. Kama invalidation X ya hafu ndo market ikaenda kufunja wapi? Kufunja chini ya. Kwa unaweza ukasema kwamba mimi sasa macho yangu yote ni wapi? Ni katika hili eneo. Kwa market itakapotachi maeneo haya, nitaingiza oda zangu za kuseli. Kwa unaona, ndo market hiyo imekuja, imegusa hilo eneo, market imeteremka chini. Kwa hiyo, yote ni hivyo hivyo tu, lakini kikubwa zaidi hizi hapa, ukiingia dakika 15, unataka kufanya scalping, daily scalping. Dakika 15 huwa inapiga vizuri sana. Kwa mfano, unaweza kaona kwamba hii ni market yako hii. Yes, imetengeneza nini? Kuna ka structure. Kama ki consolidation fran. Halafu market imefanyaje? Imeachika kwenda ukivunja. Kuna invalidation gani? Kuna hii hapa. Invalidation X. Kwa market inarudi, inagusa, inadondoka. Unaona hapa, market imetoka hapa, imeenda kuvunja wapi? Kuvunja chini huku. Kuvunja chini hapa. Sababu unaona kendo hizi zimefunga mbili hapa. Hii bea bullish alarm hapa. Ukichora mstari unaangalia ike. Kuna body zimefunga chini hapa. Hapo. Kwa tayari structure imevunjwa. Kwa hiyo inabidi urudi juu kuangalia ni structure gani hapa. Hii hapa lakini kumetengeneza new invalidation hapo. Si ndio? New invalidation leo tengenezeka. Yeah. Invalidation X eh? Yes, hapo. Yeah. Invalidation X. Imegusa imeenda. Kwa unaweza kwa unaangalia hapa, ukiangalia ni ipi. Hapa kulikuwepo na invalidation maeneo haya, lakini haiku hold ni hidden. Sijui kama umeiona. Hidden invalidation. Umeiona eh? Hapa. So. Ilienda ikavunja juu, ikarudi ibidi iguse iende juu, haikuende ikapavunja. Kama ulitrade hapa kubai, umepigwa. Kama umepigwa, inarudi kwa setup yako ya kuzei. Wewe umerudi kupakisi na kuendelea chini. Naona. Same upgrade hapo ukiingia chini kabisa unazikuta zipo. Kwa unakuta inakuwa inaenda inafanya hivyo hivyo inafanya hivyo hivyo. Ukiangalia hapa. Unaona? Ukiangalia hapa vile vile market imevunja chini huko. Imepavunjaje? Eh? Imevunja hapa market chini hapo. Kama imepavunja hapa, hapa ilegusi yika bounce, ikafanya short term strike ikavunja, ikarudi juu. Kwa hiyo wewe, oda zako zote inabidi ziangazie wapi? Katika hili eneo hili. Sindio? Yeah. Hapo ndo pakuweke za kuseri haya. Ikavunja chini hapa. Ikavunja chini hapo.
Kama imevunja imetoka juu ndio imekatengeneza nini invalidation x. Validation x. Unatupia hapo order tu. Unasikia? Unaweka order, una seli, unajua tipi yako ni hapo chini. Usiwe na tamaa, ukaona move hii hapo. Uweze ukaideduct hapo. Hapo kwenye structure ndio mwisho. Haya. Imevunja chini hapa, imerudi juu. Huko juu ilitengeneza nini? Huko juu ilitengeneza nini? Kwa wewe hapa inabidi study yako ifanyike wapi? Hili eneo lote kulikuwepo na nini maeneo haya? Ndio unaanza kustudy, unaona hapa. Hapa unaweza ukaingia ndani ukaja ukuta kuna nini? Ukakuta labda kuna hidden invalidation ambayo ilisababisha hizi wiki zinafika. Lakini wewe ungeingilia wapi? Ili usipotezane na muda unaingia hata hapa. Stop loss yako unaweka juu. Ngoma inarudi hapa inaingia. Haya, ukirudi tu kaipanua vizuri hapa. Unaangalia market. Ilitoka juu ikavunja chini. Kuna nini hapa? Kuna hiki hapa. Ki invalidation hiki. Ndio kilienda kuvunja chini huko. Unaweka oda zako. Ngoma inakuja hapa inaitika, inaenda. Ukirudi hapa, hapa sasa unaona kuna normal invalidation, lakini haitafika kwa sababu ya nini? Umeona nini nature hapa? Kama umesoma bestra hapa. Bestra kama umesoma. Sasa ndo zile QMR. Aha. Uko vizuri. Hapa kuna QMR alipeswa. Sindio? Yeah. Hey, hapa tunachukua kama high. Hivo, QMR. Inaweze kawa retested more than once. Sindio? Yeah. Yes. Unaweka hapo, na TP hapo ikirudi tena ikifika, ni bahati yako, unaongeza nyingine. Haya, umeenda hivo hivo. Kwa unaweza, ukawa unacheza na setup ndogo ndogo, roti kubwa na nini, mwisho wa siku unakuta umescalpu nyingi. Kwa sasa, ninapenda ni prove kwenu kwamba even hizi hapa na niri na zenyewe zinakuwa traded kwa kutumia nini? Kwa kutumia hii setup. Nyingine hii hapa. Unaona? Imevunja hapa, imetokea hapa. Haya, hiyo hapo, imekuja hapo. Kwenye hii hapa hapa ndo unatafuta setup sasa. Imeingia, imeenda juu, imeenda kuvunja high hapa. Si ndio? Ilipoenda unaangalia huko inakoelekea, kuna kiconsolidation. Kiconsolidation gani? Hiki hapa. Hiki chote ambacho kilisababisha movement ya kwenda. Sasa unajiuliza humu inakofika inakuja wapi? Hapa ilishafika ikadondoka ikaenda. Hapa juu kuna nini? Haya, unakuwa makini, unatafuta setup yako hapo. Market inaenda chini. Hivyo. Ona. Yaani setup zipo nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Ukiingia kwenye time frame ndogo, unaweza ukashinda na trade asubuhi hadi jioni. Unaona? Angalia hapa, kuna ka hidden fulani aliitikia hapa kakaenda. Unaona? Basi mwenye swali ninaomba mimi aniulize. Najua mkuu. Hmm. So kwamba setup hatuzioni. Setup zinaonekana. Problemu inakuja stop loss. Yaani zile stop loss ambazo tunazoweka wembe zile. Hmm. Inakuja ina hit kwenye stop loss zetu. Lakini direction unaipata fresh hapo ndo kuna changamoto kidogo. Sasa direction wewe utakapoweka setup, uhakikishe umeweka kwenye nini? Umeweka yani kwenye eneo la reversal point. Kwa mfano mimi naweza kuamua ni trade hapa. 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 Si ndio? Kama market ikigusa hapa kwenye validation hiyo, si ndio? Market ikigusa hapa. Ikigusa hapa market inageuka kwenda, stop loss yako wewe inabidi uiweke wapi?
uiweke hapa. Hapo juu. Unaona? Hasa ukiweka hapo, kitu kingine kinachokuja, kuna zile spread za broker zile. Yeah. Unakuta inakutoa. Unaona? Sasa ndio maana kwa mfano kama una trade currency, hakikisheni akaunti yako inakuwa ni zero spread. Unaona? Au kama unatumia just forex ile pro account, yani zile ambazo yani ile mystery ask price na bid price, yani zinakuwa zimeungana, yani haitanuki. Kwa sababu sehemu ambako kuna entry, market ikiwa inafika pale, lazima itanue spread kwa sababu inajua watu ni wengi wameingia. Kwa stop loss hapo lazima itawindwa. Naona. Kwa lazima we mwenye ujue namna kuhedi. Ujue unatumia account gani. Eh? Ukitumia hizi standard za kawaida, zinatanukaga kama zinafika kwenye nanele. Ulishai kuamka usiku labda saa sita au saa saba ukaangalia chat. Ukaangalia jinsi spread zilivyo tanuka kwenye MT4 kwa standard account. Yeah. Sasa hivyo sana hizo. Hizo ndo zinazomtoa mtu. Lakini finally kama setup ni setup, kama setup umeipatia, lazima itaenda upande wako bana. Naona. Sababu sisi hizi, yani uzuri wa setup hizi hapa, ukifanikisha unakuta stop loss ni ndogo, alafu reward kubwa. Hicho ndo kinachoifanya hii setup kuwa nzuri kutradia. Crowdy. Crowdy washa mic ise. Nimewasha kiongozi, niambie. Safi ise, habari yako? Da, sijambo, sema ndo hivyo, nimechelewa kuingia sana. Umechelewa. Nimechelewa mna, yani da, basi. Okay, pole. Kwa hiyo bwana yeah. Necha ndugu hivyo. Nitatuma video utaiangalia. YouTube eh? Haina neno. Okay. Basi. Ndio hivyo bwana. Mimi naona Necha tutatafutana kesho nice. Kwa hiyo tunamaliza hivyo. Bado dakika moja hapa naona. Dakika moja. Labda nilete zoom nyingine. Lete zoom tupige takaneza mtu. Maana mimi nimechelewa. Mchaga.